Kwa majina naitwa Anthony Tamodhoni, nimeokoka na mpenda Yesu, mimi ni mwimbaji. Nimeimba nyimbo nyingi, nikaimbia Ruto, na ningependa hizo nyimbo zangu zifikie Ruto, na naomba ninaweza waimbia wimbo kidogo ili msikie wimbo wangu wa Ruto. Ruto, Ruto, Ruto tunakupenda, Ruto, Ruto, uwe rais wa Kenya. Ruto, Ruto, Ruto tunakupenda, Ruto, Ruto, uongoze taifa letu. Unaona huku vile kumekaa, hiyo ndio wimbo yangu. Nimeimba nyimbo nyingi bado na mimi ni mwimbaji. Ninaomba muende kwa YouTube mnisearch, naitwa Asante Yesu by Anthony Tamodhoni, mtapata nyimbo zangu, na mlike na mshare na msubscribe, na Mungu awabariki. Asante. Nishaipatana na Ruto, kulikuwa mweki PCA, nikampea kikombe ya gold, lakini kulienda hivyo karibika, lakini Mungu bado ako pamoja nasi. Asanteni.